TV. Karibuni sana katika maudhui ya leo ambayo tunazungumzia ama ni maswali. Wiki iliyopita nilikuwa namuuliza Bishop maswali, na leo inshallah natarajia kwamba ataniuliza maswali ama tutaulizana. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kagu, na hapa niko na askofu ama Bishop Stephen Gishoki wa Mwangi, na tumebahatika vile vile kuwa na ndugu yetu upande wangu wa kulia ambaye si mwingine ni Ustadh Said Mwirigi. Na leo napenda Bishop aanze kuniuliza mimi swali, kwa sababu aliambia kuna swali ametegesha pahali kabisa. Wiki iliyopita tulizungumza, sasa nimepata Qur'an. Sasa alhamdulillah leo tumeweza kumkamilisha Qur'an, kwa hivyo nafikiri atanitoa jasho. Na ni vizuri tunamwambia Mwenyezi Mungu amuongoze awe Muislamu. Alisema akiwa Muislamu hivi hivi inaweza kaleta kasheshe na balaa na belua. Kwa hivyo askofu. Okay, basi wasikilizaji wangu nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina langu ni Bishop Stephen Gishoki wa Mwangi. Na kama vile nimesema mara nyingi na nitarudia tena, mimi ni mwanzilishi wa makanisa ambayo yanaitwa Global Revival Ministries. Na hii nambari ya simu huwa naitoa sio ati kwa sababu ya kitu kingine, ila Wakristo wenzangu waweze kunipigia simu, waweze kuniuliza maswali kadhaa jinsi nilivyoweza kukutana na ndugu zangu Waislamu hawa na jinsi tunavyoendelea pamoja nao, na vile wanaweza pia kuja, nisiwe ni mimi peke yangu. Wewe mhubiri ambao unanisikiza hapo, uwe ni askofu, uwe ni mchungaji, uwe ni mwinjilisti, uwe ni mtume ama uwe ni nabii. Na pia waambie kwenye ile kamera. Na waomba msikae mbali sana na Waislamu. Chukueni namba yangu ya simu, mnipigie niweze kuwa connect nao ili mje muulize maswali na mjibu kulingana vile Biblia inasema, nanyi pia mwaulize maswali kulingana vile Qur'an, watawajibu kulingana na Qur'an vile inasema. Na naamini tukikutana pale tuulizane yale maswali. Kitu ya kwanza, ile uhasama imekuwa hapo kati ya Wakristo na Waislamu tutakuwa tumesha ishughulikia, na tutaweza kujua mengi, wataweza kujua mengi kutoka kwenu, na nyinyi pia mtajua mengi kutoka kwa, kama vile sasa nimejua. Kwa mfano nimejua ustadhi ni mwalimu. Siku anajua ustadhi ni nani? Ustadhi ni mwalimu. Kwa hivyo ni vyema mje. Hebu chukua nambari yangu ya simu, Bishop Stephen Gishoki wa Mwangi, 0722 85 75 30 ama 0722 85 75 30. Ipigie hiyo simu ili niwaunganishe nao muweze pia kujifunza. Kwa hivyo Mungu awabariki wasikilizaji wangu, na nimeshukuru kwa jina la Yesu Kristo. Na ndio maana ukisilimu pia wakupigie simu wakuulize nini kilichokuvutia katika Uislamu. Sasa hilo najua ni ngoma nyingine sasa. Ile sasa Ustadhi Kuria, ile sasa tutaongea baadaye, kwa sababu hapa kuna mambo ambazo bado sijaelewa ya Uislamu. Na nataka nielewe. Sasa hapo ndio naweza kukueleza kama hii dini ni ya kweli ama sio ya kweli. Kuna mambo bado natafuta. Mwenyezi Mungu akuongoze. Ila nimejua kitu kimoja, ya kwamba ili jambo la utauwa linawasumbua sana, la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Lakini ndio jambo tutaendelea kulinena, na mimi naamini kabisa hata nyinyi pia mtaamini na mkuja upande wangu. Okay, sasa siku ya leo kuna swali moja ambalo ningetaka kuuliza Ustadhi Kuria. Ustadhi kama vile nikwambia ni mwalimu. Usianze kusema nimeanza kuongea lugha zingine ambazo hazieleweki. Ustadhi ni mwalimu. Unasikia? Ustadhi ni mwalimu. Nataka kumuuliza Ustadhi Kuria, kwenye hii Qur'an ambao wanaiamini Waislamu, sura ya 46 mstari wa 9. Hebu tusomewe na naam, hapa tuna msomaji ndugu yetu Sheikh Said Mwirigi. Said Mwirigi. Bismillahirrahmanirrahim. Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume. Mimi si kiroja mpya katika mitume. Wala sijui nitakavyofanywa mimi. Wala Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ajui kile atakachofanywa yeye. Wala mtakavyofanywa nyinyi. Wala kile hawa kitakachowapata. Yeye mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama Muhammad Rasulullah amesema ya
ya kwamba ajui kile kitakachompata na ajui kile kitapata Hawa. Tuendelee. Sifuati ile iliyofunuliwa kwangu, ila iliyofunuliwa kwangu, na sikuwa mimi lolote, sikuwa mimi lolote, ila ni muonyaji tu, ninayedhihirisha kila linalohitajika. Huyo ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ameongea haya mambo. Sasa tukienda kwenye Biblia, fungua Biblia. Hapa naona mambo leo nataka kunisulubisha mimi naona. Sikusulubisha, ni maswali. Sawa. Na nimeshukuru ile amani tumekuwa nayo. Si mnaona vile tuko na amani? Hiyo amani ndio tunataka muwe nayo huko nje. Biblia Yohana, Injili ya Yohana. Waraka wa Yohana. Injili ya Yohana. Unaona mpaka wanajua waraka na wanajua Injili ya Yohana. Na nyinyi pia lazima mjifunze hii ndio mjue vile mtakavyowaingilia, sio kuingilia kichwa, utaumia vile hujaiona wewe. Soma hapo 14:6. Huyo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu na ambaye pia ni Mungu anayeongea. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli, uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa swali ni hili. Naam. Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kama ajielewi kabisa kwenye unabii wake, kwa sababu anasema sijui kitakachonipata mimi na kitakachopata Waislamu. Lakini Yesu hapo ametulia, mwana wa Mungu. Ametulia kabisa. Amesema hivi, mimi ndio njia, mimi ndio ukweli na uzima. Na hakuna mtu anakuja kwa Baba isipokuwa kupitia. Yaani ukiangalia Yesu ametulia kwenye maneno yake. Ana mashaka yoyote kile ambacho anaongea kuhusu Wakristo na kuhusu yeye mwenyewe. Lakini kidume cha Allah ambaye ndio Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtukufu wa daraja vile wanamuita, hapa anajichanganya, anasema mimi sijui kitakachonipata mimi na kitakachopata Waislamu. Sasa kati yetu sisi Wakristo na nyinyi Waislamu, nani amefuata yule mtu ambaye ametulia? Lakini mimi naona ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hiyo ndio swali langu, kwa unyenyekevu ningetaka unijibu. Naam, shukrani sana ndugu yetu. Naona kumbe swali lako nilikuwa nafikiri utauliza swali ngumu, lakini kumbe swali ni maji tu, kama vile unakula ice cream, kitu rahisi sana. Kwa hivyo ndugu yetu anataka kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika Qur'ani, katika sura ya 46 mstari aya ya 9 anasema, anaambiwa kwamba nataka isomwe tena alafu ndio tuweze maana amesema mtume na hawa Waislamu. Je, ni hawa Waislamu kweli? Wacha tusome katika Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim. Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume. Tulia kidogo. Kwanza hapa mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu. Sema. Kuambia kina nani? Wanadamu. Katika wanadamu tutaangalia ni wanadamu aina gani? Maana wanadamu kuna watu aina nyingi. Kuna bishop, kuna Waislamu, kuna wengine hawana dini kabisa. Anaambiwa sema, mimi si kiroja mpya katika mitume. I'm not the first of the ones, ama katika mitume I'm not the first of the prophets. Wala sijui nitakavyofanywa mimi, wala mtakavyofanywa nyinyi. Wala mtakavyofanywa nyinyi. Kina nani nyinyi? Akasema Waislamu. Sasa makosa aliyofanya bwana bishop, maana lakini si hukumu, maana akaanza kujifunza Qur'ani polepole. Tumempa Qur'ani hapa leo ya the Holy Quran from the original work of Yusuf Ali. Najua atasoma tu na next time tunakutana atakuwa amesoma amejua Uislamu. Ndio. Sifuati ile aliyofunuliwa kwangu. Kumbe mtume hafuati isipokuwa yale yaliyofunuliwa kwake. Na tutakuja kuona ni yapi yaliyofunuliwa kwake. Lakini hawa waliokuwa anazungumza nao, anawaamrisha na Mwenyezi Mungu awaambie kwamba sijui nitakavyofanywa mimi wala nitakavyofanywa nyinyi. Ni kina nani? Anza aya ya 7. Aya 7. Qur'ani na aya, Biblia na mistari. Na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi. Na wanaposomewa kina nani? Wanaposoma aya zetu zilizo wazi. Wale waliokufuru husema. Kumbe ni wale waliokufuru, wao husema hivi, juu ya haki inapowajia.
Huu ni uchawi uliodhahiri. Yaani haki ikiwafikia, Qur'ani imewafikia, Uislamu umewafikia, wanasema huu ni uchawi uliodhahiri. Wale waliokufuru wanamwambia mtu. Sasa waliokufuru ni akina nani? Waliokufuru utakuja kwa ama ni sisi ambao tujaokoka mnatuita bedui? Waliokufuru bedui. Tunauliza akina nani? Waliokufuru ni akina nani? Tutakuja kuona. Endelea na andiko. Au wanasema ameatunga, ameabuni mwenyewe. Wanasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii Qur'ani ameibuni ama ameitunga mwenyewe. Sasa hapa ndo Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye mwenye kumfunulia, anamwambia sasa sema hivi. Sema ikiwa nimeatunga mimi, ikiwa mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimeatunga mimi haya, basi ndio hamwezi kunifaa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa mimi nimeatunga haya maneno ya Qur'ani, haya ambayo nimewafikishia, ikiwa mimi ndio nimeatunga, sikufunuliwa na Mungu, ikiwa ni mimi nimeatunga, nyinyi hamwezi kunifaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ina maana hukumu ya kutunga maneno kaja kaambia watu hivi na hivi na hivi, Mwenyezi Mungu lazima atakuja kukuuliza. Nikisema kwa mfano unaona Biblia, ukisema Biblia hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu atajibu, ikiwa Mwenyezi Mungu hakukutuma na Biblia ama hana kitabu kinaitwa Biblia. Sijui kama umenielewa mpaka hapo. Basi sijakuelewa bado. Hujanielewa? Yeah. Nasema hivi, wale ambao wanasema ameatunga ni makafiri, na ndio Mtume anaambiwa wajibu awaambie kwamba ikiwa mimi nimetunga Qur'ani, sijui itakavyofanywa mimi wala nyinyi. Ikiwa nyinyi mmesema kweli ama mmesema uongo, sijui mtakavyofanywa nyinyi. Sifuati ile aliyofanywa nini? Aliyofunuliwa. Aha. Sasa Mtume alifunuliwa hivi. Nisomee Qur'ani 2, hebu angalia 70 na ngapi? Na 9. Ila sasa hujanijibu vile nimekuuliza. Watakaje? Nimekuuliza, amesema ajui kile kitakachompata. Ndio na akamaliza akasema na kile ambacho kitawapata nyinyi Waislamu. Mwisho anasema sifuati ile niliyofunuliwa. Kwa hiyo tuangalie kama alifunuliwa, maana Qur'ani haikuja tu moja kwa moja kama vile imeshuka kwa kikapu. Qur'ani imefunuliwa pole, taratibu. Haya basi usikie. Haya, nisomee Qur'ani. Ila naona mashaka hapa. Naona mashaka. Kama kwa Kiswahili nyepesi, hajui chochote bila kufunuliwa. Bila kufunuliwa. Mpaka afunuliwe ndio akwambie. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 18:18, Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, mimi nitaondokeshea nabii mfano wako wewe Nabii Musa. Lakini yule ni Yesu sio Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana. Sasa kweli ngoja hivi. Kweli Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaweza toka tena kwa Qur'an, kwa Al-Karim, tena ingie kwa Biblia? Utabiri wake ule. Haya, angalia Biblia. Yeye mwenyewe amwamini Yesu kama mwana wa Mungu. Anamwamini kama mtume. Anamwamini kama mtume, lakini Yesu sio mtume. Yesu sio nabii. Kabla tujenda huko, kwanza tumalize hapa. Haya. Ni yapi aliyofunuliwa Mtume Muhammad kutokana na aya ya 9? Haya basi, ukisema kwa Qur'an sawa, nakubaliana na wewe. Lakini jaribu kumuingiza kwa Biblia. Umweke mbali sana na Biblia. Wakasema tuombe kwa Mola wako. Nisomee 79. 79, samahani. Basi adhabu kali itawabitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao. Kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Wanasema uongo huo ili wachukue thamana ndogo ya kilimwengu. Basi wale wao kwa yale walioyaandika kwa mikono yao wakaisingizia kuwa ya Mungu, na wale wao kwa yale wanaoyachuma. Sasa unaona hapa. Kuna aya imeteremka, Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu adhabu kali itawadhibitikia wale wanaoandika ama wanaotunga kitabu kwa mikono yao, kisha wakasingizia kwamba hiki kitabu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kule katika sura ile ya 46 aya 9, pale Mwenyezi Mungu anawajibu wale makafiri waliokuwa wanamsingizia Mtume kwamba ameyatunga haya maneno. Sasa hapa Mtume akasema sifuati ile yale niliyofunuliwa. Lakini amesema yeye ajui kile kitakachompata. Sasa na ajui kile ambacho kitapata nini wafuasi wake, isipokuwa yale aliyofanywaje. Ndio sasa mimi sikatai ile kufunuliwa, ile anasema alifunuliwa. Hiyo mimi sikatai kwa sababu yeye mwenyewe amesema hivyo na ameandika kitabu. Kwa sababu yeye ameandika kitabu. Kwa hiyo Qur'ani imetokana na nani? Qur'ani imefunuliwa, hakutunga. Ni kweli hakutunga, basi vile zile mnaichukua. Lakini kile ambacho anasema ni hiki. Yeye mwenyewe mbona anasema sijui kitakachonipata na kitakachowapata nyinyi? Kwa kufanyaje? Kwa nini atafanywa baada ya kufanya nini? Maana aya uliyosoma sasa yeye mwenyewe amesema hivyo kwa sababu Yesu mwenyewe amesema vizuri, akasema mimi ndio njia ya ukweli na uzima. Yaani Yesu kabisa anashua, ako uhakika kabisa kile ambacho anafanya kimetulia, na wale pia wamemfuata wametulia. Yaani hana mashaka Yesu.
Ukija kwa Yesu, haya ni mambo mengine, kwa sababu pia Yesu hakutambui. Na Yesu mwenyewe unaposema ni njia, ina maana yeye ni barabara tumkanyage? Lazima ni hivyo. Lazima uelewe katika ulimwengu wa kiroho vile anamaanisha. Anamaanisha kwamba wale wote ambao wamenifuata wawe na uhakika kabisa, kwa sababu mimi niko sure mahali ninaenda. Na ile kazi ambayo nafanya. Yesu anajua kila kitu. Of course, Yesu anajua kila. Sasa unasema Yesu anajua kila kitu kwa nini? Na yeye ndiye Mungu. Mungu anajua kila kitu. Mungu anajua kila kitu. Mungu anajua kila kitu. Yesu ni Mungu. Sasa subiri kidogo. Maana mimi kulingana na elimu yangu, hivi ndivyo mambo yalivyo. Qur'ani mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, ikiwa hawa makafiri wanakuambia umetunga, waambie kwa. Na sasa wacha nikuulize swali moja. Wacha nimalize. Mbona mnaita watu makafiri? Mbona Qur'ani inaita watu makafiri? Biblia sio sisi. Yuda 1:4. Wacha kwanza kuangalia Biblia. Kwanza tuangalie kwenye Qur'ani. Kwanza hilo neno kafiri ama bedui ni wale ambao wanasema Waislamu. Ngoja kwanza. Unatusingizia. Nyinyi wenyewe ndio mmesema hivyo. Mpaka mnaita Wakristo bedui. Wewe kitabu gani unaamini? Mimi kitabu ambacho naamini. Kile kitabu ambacho naamini ni hii Biblia takatifu. Yuda 1:4 inasemaje? Yuda? Okay, basi some. Hebu tusomee Yuda 1:4. Lakini bado utanijibu ile swali. Ni kama tunazunguka hivi, utanijibu. Tulia kidogo askofu. Hapa ni maandiko. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Ndio. Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii. Kina nani? Makafiri. Kina nani Bishop? Makafiri kulingana na Yuda, ni kitabu cha Yuda. Lakini makafiri wale ambao andiko limetoa mimi, baada ya kusingizia Waislamu tunaita watu makafiri. Kitabu hicho alichosoma kinasema makafiri. Kitabu gani? Ni Biblia. Ya watu gani? Ile ambao mimi naamini, hata useme watu wengine, mimi ambao naiamini. Kumbe kitabu chako kinaita watu nani? Wale ambao wanaitwa makafiri hapa, na unisikize vizuri. Nakusikiliza. Ni wale ambao hawajamwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yao. Ndio wameingilia ngoja kwanza. Usiongeze maneno katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Ustadhi, malizia andiko. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Waliojiingiza kwa siri. Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii. Walioandikiwa tangu zamani hukumu hii. Makafiri. Subiri kidogo. Pastor, sikilia sasa. Makafiri. Sio kafiri, kwanza makafiri. Wengi wafanyaoje? Wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Kwanza wanabadilisha neema ya Mwenyezi Mungu kuwa ufisadi, corruption. Kivipi? Na umkana yeye aliye peke yake. Wanakataa kushuhudia ashhadu an la ilaha. Hapana, huyu sio ashhadu an la ilaha. Nimekushika sasa. Hapa inaongea mambo ya Yesu. Asiingiza Muhammad sallallahu alaihi hapa. Usema ukweli baba. Hapa ni lugha tu nimebadilisha Kiarabu. Sasa unasema ashhadu aje na hapa ashhadu nashuhudia kwamba Mungu ni mmoja Kiswahili. Na huyo Mungu si ndio Yesu? Sasa sikiliza. Andiko linasema wanamkana aliye nini? Yeye peke yake Mola. Yeye peke yake Mola. Nimeshakwambia Mungu ni mmoja. Yeye aliye peke yake Mola, ambaye ni Mungu peke yake. Na nimeshakwambia Mungu ni mmoja. Asante. Ila anajidhihirisha kwa mwana na Roho Mtakatifu. Subiri sasa. Kwanza wao wanamkanusha aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Na ni kiunganishi. Kuna yeye aliye peke yake Mola na nani? Bwana Yesu Kristo. Na nimekuambia huyu Yesu, unajua nimekuambia tena siri ya utaua. Nimerudi pale. Siri ya utaua. Hebu soma hiyo andiko tena. Ngoja sikiza msikizaji hapa. Nimesoma siri ya utaua. Siri ya utaua inasumbua. Lakini sio wengine ni hawa, sio mimi. Umemsingizia Yesu askofu. Umemsingizia Yesu askofu ukasema ni Mungu na anajua kila kitu. Mimi nakataa. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 24:36, Yesu anasema mimi sijui kabisa. Hebu kwanza tusomee katika Mathayo 24:36. 24:36. Ndio. 24:36. Ile siri ya utaua hii itawapeleka pabaya. Hapana, hii siri ya utaua ndio imetulia baba. Hebu tusomewe. Walakini habari ya siku ile. Yaani habari ya siku ile, siku ya kiyama sio? Kama vile siku ya judgment. Kama vile judge pia anaweza kuwa ameweka tarehe fulani atasikiza kesi ya mtu fulani. Haya, sikiliza. Na saa ile hakuna aijuae. Hata malaika walio mbinguni. Malaika wanajua.
Malaika hawajui, si amesema hawajui. Aha. Wala mwana. Mwana anajua. Wacha nikwambie kitu kimoja. Tulia baba. Tulia baba nikwambie. Unajua lazima uelewe the context. Kwa nini anaongea haya maneno? Nani? Yesu Kristo ambaye ni Mungu. Anaongea kitakachotokea siku ya mwisho. Sawa. Yaani anajaribu kusensitize watu. Ya kwamba hakuna, yani anajaribu kuongea haya maneno ndio kila mtu akae amejitayarisha kwa sababu ya kurudi kwake. Kumbe kule ulikuwa unasingizia Mtume Muhammad hajui, ni sawa. Muhammad mwenyewe ndio amesema hajui. Ameambiwa na amesema yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe amesema hajui kitakachompata. Siku gani? Sasa ile siku ya kiyama yeye mwenyewe. Asante sana. Anasema mimi sijui kitakachompata. Asante sana. Tukirudi hapa, malaika wanajua mambo ya siku ya kiyama? Malaika hawajui. Mwana anajua? Mwana anajua, si ni Mungu. Maliza andiko. Anajua. Si unajua sasa. Lakini habari ya siku Ni wa Kristo. Walakini habari ya siku ile. Ndio. Na saa ile hakuna ijuae. Ndio. Hata malaika walio mbinguni. Wala mwana. Ndio. Ila baba peke yake. Ila nani? Sasa ndio umekuja wamefika. Ila baba mwenyewe. Na mwana anajua. Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Hebu kwanza nifungulie Yohana 5:19. Ngoja kwanza. Sasa wacha kuonyesha. Yohana 5. Wa Kristo, ngoma ndio hii. Ndio hii. Kujeni sasa. Ambia kusilimu ni bure. Kujeni ndio wanasema kusilimu ni bure. Yaani free of charge. Ni free of charge. Kujeni. Lakini unajua pia mtu hawezi silimu. Uzuri nimekuja kujua, sio vile nilikuwa nasikia tu watu wanasema ukataa kuwa Muislamu unakatwa kichwa. Hiyo sikubaliani nayo. Hiyo hapana. Hiyo ni uongo kabisa. Soma katika Qur'ani 9 aya ya 6. Qur'an 9 aya ya 6. Mwenyezi Mungu anasema na mmoja wapo washirikina akija kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu afanye nini? Umlinde ayasikilize. Umlinde ayasikize. Na huyo ni mmoja wapo washirikina Mimi si mmoja wa mshirikina. Wewe sijakuita mshirikina, sijakuita mimi. Nasema huyo ni mmoja wapo wa nani? Wa washirikina. Inatakiwa umlinde kama Muislamu ili asikilize maneno ya Mwenyezi Mungu. Amue yeye mwenyewe. Na asipoyakubali ama kutoyasikiliza, usimdhuru bali umfikishe pale pake pamoja. Na sasa swali sasa ni hili. Na hili kitu iko kwenye mitandao. Wale Al-Shabaab wao sasa mmesema wale vikundi hamko pamoja nao. Walikuwa nakuja wanasema mtu anukuu Qur'an. Ukataa kunukuu wanakuua. Sasa wao nao utasema aje? Na wanajiitanisha na hii Qur'an. Wanasema nukuu, wanasema Allah Akbar, God is great. Ukishindwa kusema hivyo tu, pigwa risasi ya kichwa. Sasa nao wao ni akina nani? Wanalazimisha mtu kuwa Muislamu. Wanalazimisha mtu kuwa Muislamu. Hiyo nimeona ni uongo mtupu. Basi hao sio Waislamu. Na hiyo sikubaliani nayo. Hawafuati Uislamu. Kwa sababu tumekaa nao Waislamu wajani force. Sasa ukisikia vile wananiambia kama unataka kuja upande huu unaweza kuja, lakini mimi nawaambia pia mimi siwezi kuja kwa sababu pia kuna mambo zangu ambazo niko nazo na hizo mambo ni za Yesu Kristo. Kama kanisa. Na pia huduma, unajua pia na mimi ni mtume pia usinione hivi. Wewe ni? Bado mimi pia ni mtume. Nina kazi yangu pia. Mimi ni mtume pia na mambo zangu. Kwa sababu nimeanzisha mimi sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ameanzisha dini ya Uislamu. Ni kweli hajaanzisha dini. Haya basi hata kama hajaanzisha, yeye ndiye alipatiwa ufunuo wa mwisho kabisa. Kwa sababu tunaamini kwamba nabii wa kwanza Muislamu ni Adam. Nabii Adam, baba yetu. Na sasa ni mambo gani tena hii? Okay, basi nishakujibu. Mtume anafunuliwa ama hajui isipokuwa yale aliyofunuliwa. Tunakuja kuona kwamba amefunuliwa kwamba wale ambao wanatunga vitabu ama wanasema maneno haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu na kumbe hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu, hao wataadhibiwa. Ni kitabu gani sasa? Ni Qur'an inasema kwamba wale wanaotunga kitabu, sijui ni kipi. Ni kipi hicho kitabu kimetungwa? Sasa ningetaka kujua hicho kitabu ni kipi. Nisomee Luka 1:3. Tena umeenda kwa Biblia? Ungeitoa kwa nini? Kwa Qur'an? Hapana, ungeitoa kwa Qur'an. Hiyo kitabu ambayo ametunga. Sasa Qur'an imesema kitabu. Wacha tuchunguze kitabu gani. Luka 1 nisomee 1:1 mpaka 3. 1:3. Inasema hivi, Luka 1:3. Luka 1:1 mpaka 3. 1:1 mpaka 3.
kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vyema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu Theofilo mtukufu. Yaani inatosha. Kwa hivyo watu wengi wametia mikono kutunga habari za nani? Za Mungu. Katika kitabu gani? Unaona hapa Luka anapoongea maeneo haya, anapoongea hapa, anasema kuna watu wengi wameandika mambo ya Yesu, wametunga. Unajua sasa lazima uelewe Kiswahili. Hata inapoongewa mambo ya kutunga, wanao ukisoma katika Kiswahili kuna somo la insha. Insha ilikuwa ni kutunga, inaitwa mtunga. Lakini pia ujue kando hata Qurani ya ya Yusuf Ali, pia kuna watu wengine pia wameandika Qurani yao. Gani? Mimi sijui waandishi wengi wa Qurani. Qurani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, imefunuliwa Mtume Muhammad peke yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qurani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, katika 15:9. Hii Qurani imehifadhiwa, haina kuongezwa wala kupunguzwa. Huku wachana huku translation ya Kikuyu, Kiingereza, Kiswahili, Kijaluo, Kijerumani. Lakini unajua kwenye hiyo translation ndio kunatokea kama makosa. Kwa zingine vile Waarabu walikuwa wameongea, unakuta mtu ameandika kitu kingine tofauti na kile Kiarabu. Ndio maana kama lugha yenu haisikizani na nyingine, hapa umewekewa Kiarabu, rudi katika lugha asili. Na ndio pia kuna Biblia ya Kiebrania. Iko wapi? Kuna Biblia ya Kiebrania ipo. Sawa. Hii tulionayo juu ya meza nasema watu wengi wametunga nini? Watu wengi wamefanya nini? Wametia mikono kufanya nini? Kutunga. Na Qur'an nasema wanaotunga vitabu akasema ni vya Mwenyezi Mungu, watafanya nini? Pale ambapo ulikuwa umeniuliza. Wewe mwenyewe sasa unajua ndio unaelewa Qur'an ndio ungeongea. Sasa sikiliza, tumalizie. Katika Qur'ani 43:68, je, mtume anajua Waislamu wataenda wapi? Maana mwanzo walianza kusema hawa na mtume wao hawajui watakaofanya. Mimi sisema kwa ubaya, nimesema tu vile yeye mwenyewe aliongea. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unamtaja vizuri. Unajua sasa unajua jambo moja, dini ya Uislamu sio dini pia unaweza dharau. Safi kabisa. Hiyo siwezi kataa. Kwa sababu nyinyi mko 1.3 billion. Ila sisi tuko huko mbele kabisa. Nyinyi kina nani? Sisi wa Kristo ambao mnatuita bedui. Kwanza, Wakristo wamegawanyika, Wakatoliki na nyinyi wapi? Hata nyinyi mmegawanyika, kuna sunna na shi. Ni nini tena? Wanaswali mara 5 kwa siku. Wanaswali msikiti pamoja na wanaswali mara 5 kwa siku. Washahada yao ni moja, ashhadu la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lakini kuna sunna na kuna shi. Nguzo za shi mnaita ngoja kwanza hebu niambie kuna sunna au wengine wanaitwa aje? Shia. Kuna sunna na Shia. Kwa hivyo usiseme ati wa Kristo ati ni wengi tu na hata nyinyi pia mpo. Tuko wengi na wote nimekwambia shahada yetu ni moja. Na kuna wale wanasema ndio wamefuata dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam vizuri, na wale wengine wanasema bado hawa bado hawajafuata vile inavyotakikana. Ngoja kidogo, maana wewe ndio ulianza kusema kukujisifu mko wengi, mmeongoza. Kwanza ukiangalia katika ulimwengu, Wakatoliki hawaelewani na nyinyi kabisa. Sisi na Shia shahada yetu ni moja. Sala 5 kwa siku, kibla yetu ni moja, ni Maka, Al-Kaaba, alafu sisi tuna hiji sehemu moja. Yaani mambo yetu tusingie hiyo mambo ya dini sana. Wacha tuweke hiyo pembeni tu. Lakini kuna sunna 43 na kuna Qur'an. Shia. Hiyo ujuage hivyo wewe. Alafu mtume anasema kuna 1.1 kunasemekana mko 1.3. Kwa hivyo sio ati vile mnaweza 1.8 billion. Alafu huyu anayefuatwa na hawa hana Instagram, hana Facebook, hana YouTube, hana Twitter. Nani huyo sasa? Sio mtume. Na hana followers wote. Yeye mwenyewe hana account hizo nimekutajia, lakini ako na followers. Huyo ndio mtume wa haki. Kwa kweli Instagram ndio mnatumia sasa. Hata hizi vyombo zote mnatumia, si bado ndio mnatumia. Ni nini tena? Marafiki sio atakuwa maadui wao kwa wao. 68. Enyi waja wangu mlio wazuri. Sasa sikiliza, mtume anafunuliwa sasa haya. Enyi waja wangu mlio wazuri. Hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Siku hiyo ambayo tulikuwa tunazungumzia siku ya kiyama, hamtakuwa na hofu wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu, Qur'ani, na walikuwa Waislamu kamili. Kumbe hawa sasa Waislamu ambao walikuwa wanasema mwanzo, kumbe tuliona wale ambao waliotajwa pale ni waliokufuru. Na tukaona Biblia inaongea kuhusu makafiri, wanaomkana Mwenyezi Mungu, wanakataa kupiga shahada.
Sasa hapa Waislamu wanaambiwa wasiwe na hofu wala wasihuzunike. Ndio? Ingieni bustanini. Wapi? Peponi. Yaani kama vile Yesu alisema leo hii utakuwa pamoja nami wapi? Paradiso. Peponi, paradiso. Hapana, ni Biblia iongea peponi. Inasema peponi. Biblia inaongea mambo ya paradiso. Utakupa andiko. Ingieni bustanini peponi. Ndio. Ninyi na wake zenu mtafurahishwa humo. Safi. Kwa hivyo kwa ufupi Bwana Bishop, nashukuru kwa siku ya leo kwaweza kuuliza swali na mimi nimekuuliza swali, ila leo kuniambia mambo ya siri nimekataa, kwa sababu maandiko yanasema katika Amosi 3:7 bila shaka Bwana Mungu atafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hivyo